Kichwa. Vichwa. Haya, sasa niambie wingi wa nyayo. Nyayo? Wacha kunipima akili bwana. Nyayo ni jina la mtu. Acha jina la mtu litaweza kuwa na wingi. Kichwa, nyayo ni mtukufu Rais Moi. Kama unataka wingi wa nyayo, basi. Daniel Toroitich, Arap Moi. Rais wa Kenya, ule mwenye alileta mashua ya nyayo. Hapa tupisani, ukitaka kichwa, uliza Gideon Moi.